إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika silsila ya tafsiri ya suratu Dhuha, tukiwa katika mwezi 17, 12 ni mwezi wa 9 kwa takwimu ya Hijria, 1446 sawia na tarehe 17 mwezi wa 3 2025, kwenye aya ya 4 katika suratu Dhuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairul laka minal ula. Tafsiri ya aya hii ambao ndio muhadhara wetu wa leo, nasema na bila shaka kila wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Baadhi ya wafasiri wamelitafsiri neno hili kwa hivi ndivyo tafsiri. Muhammad al-Sabbun fi Safwatihi, katika tafsiri yake inayojulikana kama Safwatu Tafasir, asema wala darul akhirati, na nyumba ya akhira, khairul laka, ni bora kwako, min hadhihi alhayati dunya, kuliko uhai huu wa dunia. Lianna al-akhirata, kwa sababu akhira, baqiyatun, ni yenye kubaki, wa dunia, na dunia, faniyatun, ni yenye kuisha. Hii ni tafsiri ya Muhammad al-Sabbun fi Safwatihi, katika kitabu chake Safwatu Tafasir. Asema walal akhiratu khairul laka minal ula, walad darul akhirati khairul laka ya Muhammad min hadhihi alhayati dunya, lianna al-akhirata baqiyatun wad dunya faniya. Tayyib, walihadha, kwa sababu hii, kana alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua hii, akisema haya, hii aya kusema walal akhiratu khairul laka minal ula, fakana rasul yaqul Allahumma la aisha illa aishul akhirati, ewe Mola, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Kwa nini hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira? Kwa sababu maisha ya akhira ni maisha ya kubaki. Watu akhira watabaki hayatan sarmadan la nihayata la, maisha ya kuendelea yasiokuwa na kikomo. Maisha ya dunia fania, ni yenye kuisha, kwa hivyo si maisha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, au illa aishu al-akhirah, ewe Mola, hakuna maisha illa aisha al-akhirati, isipokuwa maisha ya akhira. Na maisha ya akhira yamekuwa ni yenye kubaki kwa sababu gani? Sababu ya kubaki maisha ya akhira
ni kubaki kwa Mungu. Mungu ni mwenye kubaki kabisa, kisha na vilivyomo duniani vitaisha. Ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi baqi, mulo navyo vyote vitaisha, vilivyoko kwa Mungu ndivyo vyenye kubaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala muttasifun bilbaqai, amesifika kwa kubaki, na maisha ya kwake huko ni maisha ya kubaki. Sasa mbio ya uhai wa kutefutwa ni uhai gani? Mbio za mtu za uhai wa kutefuta ni uhai wa akhira. Ndipo wema waliotutangulia walipigana sana kutaka maisha ya huko, kupigana kwa kila namna ya kujikurubisha kwa Mungu ili wapate kudumu kwa maisha ambao hayatakatika. Angalia hata Qur'ani tukufu inamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya hii. Aya inasema hivi: wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Shuf, wabtaghi, taka, fima ataka Allahu, kwa kile alichokupa Mungu. Taka nini kwa alichokupa Mwenyezi Mungu? Ad-dara al-akhirah, itake nyumba ya akhira. Mbona umeambiwa tefuta na utake kwa alichokupa Mungu nyumba ya akhira? Ina maana ulichopewa na Mungu katika dunia hii kitumie katika kuitefuta akhira yako, kwa sababu ukisha kuipata akhira yako ukamalizikiwa na ulicho nacho, maisha yako yote ukamaliza kwa kumtumikia Mungu, ule ukafa, na ukifa huna kitu chochote, lakini vyote umevimaliza kwa ajili ya akhira yako. Khalas, hamna joto. Kwa nini? Kwa sababu wenda kupewa makao ya kudumu, darul qarar, nyumba ya kutulia, maisha ambayo hayakatiki. Ndipo kwamba wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, taka kwa alichokupa Mungu itake nyumba ya akhira. Kisha kasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Kwa maana dunia nao ina hisa, dunia nao ina fungu, na umeletwa duniani ili iwe ni makao yako ya kuitefuta akhira. Fa inna dunya, hii dunia ni mapito ya kwenda akhira. Dunia ni ngazi ya kwenda akhira. Huwezi kwenda akhira bila kupita kwenye barabara ya dunia. Sasa hatuna namna na dunia, lazima tuwemo duniani, lazima tushiriki kwenye mambo ya dunia, lakini tu kwa namna ambapo utakeuka mpaka ukaikosa akhira yako kwa sababu ya dunia yako. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kimaana, kama sikuikosea matini yake, asema si mbora wenu mwenye kuiata dunia yake eti kwa ajili ya akhira yake. Ukaiata dunia kabisa, sina haja ya dunia, sina haja ya dunia, eti kwa ajili ya akhira yake. Wala mwenye kuiacha akhira yake kwa ajili ya dunia yake. Lakini mbora wenu ni mwenye kushika huku na kushika huku, kwani dunia ndiyo barabara ya kwenda akhira. Mizani, kipimo, ramani ni hii: taka kwa alichokupa Mungu nyumba ya akhira, lakini usisahau fungu lako katika dunia. Lazima dunia tuitumikie ili itupe
cha kuweza kujimudu kwenda mbio kuitafuta akhira yetu. Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wala shakka, na hapana shaka, anna ad-dunya qaribatun binisbati lil akhirah. Hapana shaka kwamba dunia qaribatun binisbati lil akhirah, ni karibu ikitegemezwa na akhira. Walidhalika abbara anha fi ba'd al-ayat, ndipo Mwenyezi Mungu akaieleza kwenye baadhi ya aya bilula, mafhum, akaita dunia al-ula kana neno la Mwenyezi Mungu, fadillahi al-akhiratu wal-ula. Shuf, ni ya Mwenyezi Mungu akhira na dunia. Mbona sema al-ula? Kwa kuwa ni karibu. An-Najm 25. Wallati nahnu bisadadiha, na ile aya ambayo sisi tuko nao sasa, al-ayatu rabi'atu min surati Dhuha, aya ya 4 ya surati Dhuha inasema walal akhiratu khairul laka min al-ula. Alaysa kadhalik? Na akhira ni bora kwako kuliko dunia, ikaitwa al-ula kwa mujibu wa Qur'ani, Dhuha aya ya 4. Tayeb, sasa swala liko hapa. Leo tuko na aya ya 4 katika hizo. Limadha sumiyat dunya bidunya, kwa nini hii dunia ikaitwa kwa dunia? Hii dunia mbona imeitwa kwa jina dunia? Limadha sumiyat dunya bidunya? Tayeb, jibu, fa inna dunya kama dhakara ahlul ilm, hakika dunia kama walivyotaja venye elimu wametaja nini kuhusu dunia? Annaha mushtaqatun min ad-dunui, hii dunia, ad-dunya ni temko ambalo limepasuka kwenye temko hili ad-dunu, wad-dunu wa huwa al-qurbu. Dunu ni ukaribu, mafhumu? Ad-dunu ni karibu. Ikra qawla Allah ta'ala, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Shuf, dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, mafhum? Kwa maana alikurubia kisha akakurubia, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikurubiwa sana na Jibril, ikawa ukuruba wake ni hii, fakana qaba qausaini au adna. Kwa hivyo summiya dunya bidunya liannaha mushtaqatun min ad-dunuwi wa huwa al-qurb. Ama tafsiri nyingine wasema, au imeitwa dunia minad-danaati, kutokamana na utwevu, yani dunia kitu kitwevu. Wa hiya al-khissatu, ndio hiyo maana. Tafiha, tafiha ni kitu ambacho ni tafi, kisichokuwa na maana hivyo. Wa yashhadu lishtiqaqiha min ad-dunu, na hushuhudia kule kupasuka kwake hili temko kwa kilima hiki cha ad-dunu, kwa maana kukurubia, bimaana al-qurbi, kwa maana kukurubia kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika Qur'ani tukufu. Sikiliza asemaje, inna zayyana samaa ad-dunya bizinatinil kawakibi, hakika sisi tumeipamba dunia, bizinatinil kawakibi, kwa mapambo ya nyota. Dunia gani ilokusudiwa ilopambwa kwa nyota? Kwanza hebu tuangalie tu ha mapambo ya nyota kwenye Qur'ani tukufu. Katika suratul Mulk pia pana aya inaozungumza kuhusu pambo la dunia kupitia kwa nyota.
Hata kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu asema walaqad khalaqna fis samai burujan wa zayyannaha linnadhirin, hakika tumeumba kwenye mbingu dunia nyota tukazipamba kwa mwenye kuangalia. Ukitazama juu utaliona pambo la hii mbingu ya dunia. Ikenda na kazi nyingine, wahafidhnaha min kulli shaitani rajim, mpaka mwisho. Katika suratul Mulk pana aya pia fi tabarakalladhi biyadihi almulk, inaozungumza kuhusu Mwenyezi Mungu kuipamba dunia hii kwa nyota. Tayeb, sasa angalia wajhu dilala, pale pahala palipotokea kutolewa dalili kusema inna zayyana samaa ad-dunya bizinatinil kawakibi, hakika tumeipamba mbingu hii ya dunia kwa pambo la nyota, kwa mujibu wa 6 suratu Swafat. Yani kwa maana haya, maana yake zayyana samaa al-qariba. Umeona? Angalia wajhu dilala, ina maana wajhu dilala Tayeb, wajhu dilala ni maana dalili. Ukitoa dalili katika Qur'ani lazima ujue namna ya kutolea dalili. Sikiliza vizuri sana, ndipo ukaambiwa dalili yatakaipatia wajhu dilala. Wajhu dilala ni lile ulilolitaja litakalotokea ushuhuda, liko wapi katika ile nasi, ili isiwe mtu aweza kutoa tu aya akaipeleka tu pahala popote akastadili tu kwa kitu chochote. Angalia, tuweni makini sana. Watu usulul fiqh wanasema sihhatu dalili, watu usulul fiqh wanasema sihhatu dalili la yastalzim sihhat al-istidlal. Sihhatu dalili la yastalzimu sihhat al-istidlal, kusihi kwa dalili hakulazimu uswihi njia ya kutolea dalili. Tuko pamoja? Kusihi kwa dalili, sihhatu dalili la yastalzimu sihhat al-istidlal, kusihi kwa dalili hakulazimu uswihi kwa kutolea dalili. Kwa maana aweze ikawa nasi ya hadithi mswahihi, lakini ndia ulivyoitukulia ile nasi kutolea dalili unalolidai ikawa sio. Tumefahamiana? Tayeb, sasa shati umak vizuri sana wakati unapotoa aya kuthibitisha jambo, pale ulipotukua kwenye nasi, kwenye dalili ya jambo ulilolidai, iko pahala gani penye nasi? Mafumu kwenye ile aya, ni hapa mimi nimetokea dalili akusuhi hili, ni kifungu hiki hapa cha aya. Tawapa mfano, makinika vizuri sana. Kana hii aya, sisi tuko katika masala ya dunia. Sasa kwenye kututafsiria dunia amesema ni kilma ambacho ni mushtaqa, tena ni mushtaqatun min ad-dunuwi, kimetoka kwenye ad-dunu. Na ad-dunu ni al-qurbu, kuwa karibu, kurbia, al-qurbu. Ama kasema dunia ni minadanaati wa hiya al-khissa tafiha, kitu ambacho kitwevu. Kisha kasema la shuhudia, ishtiqaqi yake kwa hii ad-dunu kwa maana ya ukuruba. Mungu kunena inna zayyana samaa ad-dunya bizinatil kawakibi. Tayib, hapa lazima tutazame wajhu dilala.
Wazi. Wajhu dilala sasa tutatazama vipi? Tutaangalia temko la aya na ilivyotafsiriwa na wafasiri. Sasa angalia wafasiri wanasema, yani zayyana samaa alqariba, tumeipamba hii mbingu ya karibu. Kwa hivyo imeitwa mbingu ya karibu ni kwa maana ya hii dunia karibu, ukaribu wa hii dunia. Bizinatinil kawakib, kwa sababu inna zayyana samaa ad-dunya, samaa ad-dunya ni mbingu ya dunia, ni hii hapa, na hii mbingu ambao ni dunia iko karibu sana, ndiyo iliyoko karibu yetu. Kwa hivyo tukiangalia twaliona pambo la nyota kwenye hii dunia. Kwa hivyo limekuwa na ishtiqaqi hili temko la dunia kwa maana hayo. Wa hamala ala hadha almaana aidan, imebeba maana haya vile vile neno la Mwenyezi Mungu alivyosema. Angalia, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna 'arada hadha al-adna, ya'khuduna 'arada hadha al-adna. A'raf 169. Maana yake ni nini? Maana yake kwanza, ulama wasema wakad dhakara hadha al-ma'na al-Qurtubi fi tafsirihi, al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami'ul Ahkam al-Quran, wal Ghazali, al-Imam al-Ghazali, Ibn Mandhur katika Lisanul Arab, akadeta maana haya ya dunia kwa maana ya ad-dunu, na ad-dunu kwa maana ya ukaribu, wakastadili kwa aya ya pambo la nyota ya mbingu ya dunia kwa maana iko karibu. Sasa wakathibitisha kwa neno lingine, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna, kwa maana na wakafuatia baada yao, wakaja baada yao kizazi kibaya, waliorithi kitabu wakashika anasa za haya maisha duni. Shuf, ya'khuduna 'arada hadha al-adna, wakashika maisha au anasa za maisha haya duni. Kwa hivyo dunia imeitwa dunia kwa sababu kitu duni, na kitu duni va kwetu ukiita kitu kitwevu, kilichotweka, kitu ambacho cha chini kabisa juu ya kuwa tumewekwa tuishi, lakini dunia haina daraja. Kwa hivyo jipange hapa palipo pahala paduni kwa kuchengeza kwenye daraja za juu. Walal akhirati akbaru darajatin wa akbaru tafdila, akhira ndiko kwenye daraja za juu, vyeo vya juu, na ndiko kufadhiliana kwa juu. Ni watu kufadhiliana kesho akhira, si watu kufadhiliana hapa. Ukijifadhili hapa kujifanya bora kwa mali, mali yako yatakuacha. Ukijifadhili kwa minyumba kuliko mwingine, majumba utawaachia wengine. Ukijifanya bora kwa mashamba na magari na watumwa na watumishi na kwa vyeo, vyote utaviacha. Litakiwalo ni ukombozi wako pahala duni ulipo, upate daraja za huko, daraja za juu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Umeona daraja za huko. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kwa kuwa ati mali yenu, watoto wenu ndio mtakavyovitumia
upate usahali wa kupata ukuruba wa Mungu. La, ukuruba wa Mungu anaopata ni mtu gani? Illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, na akafanya amali nzuri, huyo faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa matendo walioyatenda. Wa hum fil ghurufati aminun, na hum, na wao, fil ghurufati, katika maghorofa, wakiweko katika makasri ya peponi, aminun, watakuwa na amani kabisa. Huko akhira ndiko kwenye daraja, lakini daraja za akhira hupangwa huku. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, walal akhiratu khairul laka minal ula. Tayib, innama sumiyatid dunya, hakika imeitwa dunia, liannaha adna min kulli shay, kwa sababu dunia ndiyo duni kuliko chochote. Dunia duni kuliko chochote. Sasa ukikikana dunia utakuwa nchuduni na wewe, kwa sababu umeshikamana na kitu duni, huoni husikii dunia tu, na wewe lazima utakuwa duni, lazima utakuwa mtwevu, utatweka kwa kushikamana na kitu kitwevu, ukakisahau kitu ambacho ni daraja. Tayeb, wa utlika ala ismi dunya fil Qur'an, imekusudiwa na kutafsiriwa jina la dunia katika Qur'ani bismil ajila, kwa jina la ajila. Na al ajila ni kitu cha kuondoka haraka, mfahamu? Al ajila ni kitu cha kuondoka haraka. Pia katika Qur'ani tukufu limekusudiwa na kutafsiriwa dunia bismil ajila. Kwa nini likatafsiriwa kwa bismil ajila? Liannaha fatratun ajila, kwa sababu kipindi kifupi cha wepesi sana kuondoka. Yani dunia ni kipindi kifupi chenye wepesi wa kuondoka. Kweli, angalia ndio walioko duniani, angalia wepesi wao wa kuondoka katika dunia hii. Watu huingia na watokao wengi kuliko wanaoingia. Watu wanazaliwa na wafao wengi kuliko wanaozaliwa, na kipindi kichache. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu duni kweli kweli. Ni mtu ajue namna akukitumia chombo hiki ili ende akapate maisha ya kudumu, maisha ya dawama. Walaysat khalida, hii dunia si ya milele. Ni kweli, dunia si ya milele. Hapa sisi tumekaa, kuna walotangulia kukaa. Leo katika ardhi tunaishi, wamechangulia waloishi. Watakuja watakaoishi, watakaokuja kuishi watatuzungumza tuliishi, nasi twaishi twawazungumza walioishi. Hao walioishi kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, kama ambao hawakuumbwa na kama ambao hawakuweko katika dunia hii. Yote la maanisha uduni na kumaanisha utwevu wa makao haya ya dunia. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asemaje? Mwenyezi Mungu asema hivi katika 18 suratul Isra, man kana yuridu al-ajilata, yoyote ambaye ataka maisha haya ya wepesi ya dunia, mwenye kutaka maisha ya dunia. Lakini imagine imeitwaje dunia hapa? Mwenye kutaka maisha ya dunia, lakini Mwenyezi Mungu ameita al-ajilata. Mwenye kutaka maisha ya dunia haya al-ajila, ya wepesi kuondoka, ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, tutamfanyia haraka kumpa humo duniani tutakavyo, ma nasha'u, tutakavyo, liman nuridu, kwa tutakayo. Ule ambaye lengo lake ataka maisha ya dunia, basi tutampa varaha na vastarehe na vitakavyo humo duniani
kwa tuntakaye, lakini huyo tuntakaye tulompa akitakacho. Gawanya maneno vizuri, maana yaweza kuja fikra kwa wale watu ambao wana mafhumu khati, wakasema si Mungu amesema tutampa chutakavo tuntakaye. Sasa ina maana alopewa si ametaka Mungu kumpa? Adhabu hiyo ni ya nini? Tusifikeni huko, lakini taka uelewe aya inasema man kana yuridu al-ajilata, man kana yuridu, yule ambaye anataka. Kwa hivyo ule alopewa alitaka kupewa, na Mungu hampi mtu isipokuwa kuchangulia hekima zake na ujuzi wake kwa huyo alompa. Kwa hivyo hatuwezi kuleta tawili nyingi kwa Mungu mpaka tukaweka lawama, kwa nini afanye hivi na amefanya hivi. Wazi, huyo anayezungumzwa ni Mungu afai kuitwa Mungu. Hatuwezi kuweka vikumbia na vigaro na maneno ya kuuliza mbona hapa kafanya hivi na amesema hivi. Huyu aliitaka dunia, wataka sasa ufanyweje? Unyimwe akakupa. Na kwa nini alikupa? Hatuwezi kuawili, kwa sababu Mungu ni mjuzi wa kumjua mja wake alomuumba kuliko mja mwenyewe kujijua. Man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anataka dunia hii iliyopewa sifa za ajila, haraka kuondoka, ajalna, tutamfanyia yeye haraka kumpa kile akitakacho, tutakavyo kwa tuntakaye tu. Lakini sikiliza, thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutampa yeye moto wa jahannam, tutantia katika moto wa jahannam, yaslaha, atawingia katika moto wa jahannam, madhmuman, maluman, hali ya kulaumiwa, madhuran, mubadan, tena awekwe mbali kabisa. Angalia hizi aya, ametaka akapewa, lakini angalia Mungu asema tutantia katika moto wa jahannam akiwa analaumiwa. Ni kweli uwe walaumiwa tu bila sababu zozote, au useme lakini si alimpa, si alisema kwamba tutampa tuntakaye, na alopewa si alontaka Mungu? Adhabu ni ya kazi gani? Hamna masuala hayo kutoka kwetu sisi wanadamu kumuuliza Mungu ama kuuliza yanayomhusu Mungu. Hatari yake aweza kwenye maneno na kuuliza ukaziingilia dhati za Mungu, na ukisha kuziingilia dhati za Mungu ushakeuka mipaka kweli kweli. Litoshe kwako kitu kimoja ili usiulize, kwa sababu mwanadamu ni hatari. Soma aya, fa'alu lima yurid, kufanya atakavyo. Sasa ili tusitofutie masuala haya, kwa nini na halipasi hilo kwetu, amefanya kupitisha atakavyo. Waweza kuweka question mark wewe kwa Mungu alilolipitisha? Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun, wala haulizwi yalifanyalo, wao ndio wenye kuulizwa. Sasa angalia, dunia hapa imeitwa kwa al-ajila. Tayib, mal ajila, al-ajila ni nini? Yani ad-dunya. Akatafsiri hivyo hiyo al-ajila, ad-dunya. Angalia ndugu zanguni, tukiliangalia hili la tafsiri, na sio kwamba kuamvafasiri hivyo, wala hatujiiti vafasiri, tumekaa kutafsiri vilivyotafsiriwa. Lazima tuwe na unyenyekevu huo. Hakuna kitu hata kimoja nilichokibuni, pengine natumia utaratibu wanavyofahamu kufahamisha na kumwomba Mungu taufiki, lakini sio kuacha nimekaa kalmufassiri bikitabillah azza wa jalla, abadan. Lazima kwanza tuwe wanyenyekevu hiyo. Lakini angalia Qur'ani ina utamu wake kweli kweli kwa namna ilivyotafsiriwa, na mambo wa hiki kikiunga hiki na hiki kikiungwa hiki, ndipo ikawezekana kwa mujibu wa utaratibu wa kuitafsiri Qur'ani, ikawa yatafsiriwa Qur'ani kwa Qur'ani. Inakupa tena shortcut mujaz tena mufid, na ikifanyiwa ufafanuzi na tafsiri
utakuta makurasa ya kushereheshwa. Angalia, Mungu kwambia was-samai wat-tariq, kisha kalirudia sote wama adraka mat-tariq, jibu likawa an-najmu ath-thaqib. Aya imetafsiri aya kama tulivyozungumza katika vikao vya nyuma. Sasa angalia utamu wa Qur'an. Hapa tuzungumza kuhusu nini? Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Tumeona dunia imeitwa al-ula, tumeona dunia imeitwa al-ajila. Dunia ikapewa maana kwa zile mushtaqat tulizozizungumza mpaka bimaana dunu, tukawa dunia kwa mbingu ya dunia ina pambo ya zinatunil qawaqib kama dunia ikaitwa al-ajila. Al-ajila ni kitu chenye kuondoka kwa haraka sana. Allahu akbar! Angalia, kitu chenye kuondoka kwa haraka sana amewekwa mwenye tabia ya kupenda haraka sana. Kitu cha kuondoka haraka sana amewekwa mwenye umbile na tabia la kupenda haraka. Iqra qaula Allah ta'ala, khuliqal insanu min ajali. Ameumbwa mwanadamu kwa tabia ya kupenda haraka sana. Mwanadamu kwa tabia yake ya kupenda haraka sana, lenye kunufaisha alitaka kwa haraka, bali hata lenye kudhuru pia alitaka kwa haraka. Nitakupa ufahamu wa fikihi ya Qur'an. Angalia pale makafiri walipofika kiwango cha kero la kumkera Mtume, hatimaye ujeuri wao ulifikia kusema vipi? Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Ewe Mungu we, ikiwa hili la Qur'ani ni haki kweli itokao kwako, subhanallah, maana huunganika na kuna vashu muhodari ya kuunganisha maneno na yakaungana kikweli. Angalia, ukisema ewe Mola, ikiwa hii Qur'ani ni haki itokao kwako, hii mbele faamtir alaina hijaratan minas samaa, wa lugha ya majauri venye kujua ujauri, wakaweko na wachu wa kujua ujauri kwa majauri, watakupa tafsiri ya hii. Maana kusema ewe Mola, ikiwa hii Qur'ani ni haki itokao kwako, kama basi hungoja nini? Faamtir alaina hijaratan minas samaa, au sio? Tuteremshia sisi mawe kutoka mbinguni. Sasa mawe kutoka mbinguni ni adhabu ama rehema? Ni adhabu. Lakini angalia umbile la kupenda haraka, subhanallah, hata kwa lenye kudhuru mwanadamu hulitakia haraka. Faamtir alaina hijaratan minas samaa au itina bi'adhabin alim, ama tuletee adhabu kali sana. Manufaa hao si manufaa, hao ni madhara, lakini kwa ile tabia ya kupenda haraka akawekwa kwenye jehewa hili linaloitwa dunia yenye kuondoka haraka. Angalia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra awazungumza hawa makafiri, azungumza Mwenyezi Mungu kusema hii mwanadamu, wayad'ul insanu bisharri du'aahu bil khair, alaysa kadhalik? Wayad'ul insanu, na hujiombea mwanadamu, wayad'ul insanu bisharri, hujiombea ya shari, duaahu bil khairi, kama vile namna anavyojiombea khair. Allahu akbar! Hujiombea mwanadamu ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khairi. Kwa nini? Mungu akaeleza sababu yake, wa kana al-insanu ajula, mwanadamu amekuwa ni mtu wa kupenda haraka sana. Sasa Mungu katika hii Qur'an akamwambia hata usifanye joto, ata amrullah fala tastajilu, amri ya Mungu itakuja tu, musifanye haraka. Sasa hapa mmewapa picture ya fiqhi ya Qur'ani ya kwamba kwenye dunia ilopewa jina la al-ajila na alowekwa ni mpenda haraka wa kila jambo, na kwa haraka sana ataondoka.
na kwa hii dunia haraka sana itatoweka. Tayyib, wal ajila yani dunya wal muradu ad-darul ajila. Wa qala ta'ala, pia Mwenyezi Mungu akasema, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bali mwachanguliza maisha ya dunia, wal akhiratu khairun, na akhira kwa maana maisha ya akhira, khairun ni bora, wa abqa, na ndiyo yenye kubaki zaidi. Ndipo na katika aya ya 4 ikaja kwa huu mfumo wa tafsiri, kwa sababu ya aya kutafsiri aya. Hii ni suratul A'la aya 16. Tayib, watamma dhikru kalimati dunia, kumetimia kutajwa kilima cha dunia katika Qur'ani tukufu mara 115, kilima cha dunia. Tayib, waqala ta'ala, kisha Mungu akasema tena, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, sio wema kuelekeza nyuso zenu kabala wa mashariki na magharibi, kwamba wema si huo. Walakin albirra, lakini wema, man amana billahi, ni kwa yule aliyomwamini Mungu, wal yawmil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, na siku ya mwisho ni siku ya akhira, ile aliyoambiwa Mtume, walal akhiratu khairul laka minal ula. Baqara 117 ila akhiri al-ayati al-karima, mpaka mwisho wa aya hii tukufu. Tayyib, qala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, Ibn Hajar al-Asqalani asema, Mungu amrehemu, fi sababi tasmiyatihi bil yawmil akhir, sababu ya hii siku ya akhira kuitwa kwa jina hili yaumul akhir. Asemaje Ibn Hajar? Qala amma al-yawmul akhir, ama siku ya mwisho, faqila lahu, umesemwa kuhusu hiyo siku, liannahu akhiru ayami dunya. Ibn Hajar asema kwa sababu ndio siku ya mwisho ya masiku ya dunia. Pana kitabu cha Al-Arifi ambayo ina volume 2 kinachoitwa Ad-Darul Akhirah, Ad-Darul Akhirah, volume ya kwanza na volume ya pili. Anazungumza tu kuhusu maisha ya akhira. Sasa amenukuu huyo mwanachuoni mwenye kitabu hiki hii sababu siku ya akhira ikaitwa yaumul akhir, kwa sababu ndio siku ya mwisho katika masiku ya dunia. Kisha kasema au akhirul azminatil mahduda, au ndio mwisho wa zama zilizowekewa hadi, zilizowekewa mpaka. Hizi zama zimewekewa mpaka zikifika hapa itakuwa hakuna tena kitu kinachoitwa zama, na kwa lugha rahisi itakuwa hakuna tena kitu kinachoitwa nyakati ama masaa. Kwa nini? Kwa sababu ndio nihayatu dunia. Bali huyu mwanachuoni Al-Arifi ana kitabu chake anakiita Nihayatu Dunia. Nihayatu Dunia, kuisha kwa dunia, kuisha kwa ulimwengu. Akaeleza zile alama kubwa na alama ndogo, alama ambazo zishachangulia, twazingoja ambazo bado hazijachangulia. Vyote ni vitabu vya maana, lakini nimemnukuu kwa kusema hii kauli ya Ibn Hajar al-Asqalani, hii ayyamul, yani yaumul akhir au akhira, isasema akhira, kesho akhira. Hii inaitwa yaumul akhir kwa sababu ndio siku ya mwisho katika masiku ya dunia, bali ndio zama za mwisho katika zama zilizowekewa mpaka. Tena Ibn Hajar al-Asqalani ameataja kwenye volume ya 10 safha 118 katika Fathul Bari, ambao ni sherehe ya Sahih Bukhari. Ulama wasema haya, wanavyoni wetu wanasema nini? Wanasema wasummiya bil yawmil akhir, hiyo siku ya kiyama
Hiyo siku ya mwisho imeitwa siku ya mwisho liannahu yaumun la yauma ba'dahu, kwa sababu ni siku, hakuna siku baada yake. Hakuna siku itakaoingia itakaoitwa siku ya dunia ikifikia kikomo chake. Laysa lahu min thani, hakuna ya pili, wala thalithin, wala hakuna siku ya tatu, wala ayamin ukhari tatluhu, wala hakuna masiku mengine atakaofuatia. Ile siku ya mwisho ya dunia ndiyo siku ya mwisho. Hakuna tena inayoitwa siku ya pili wala siku ya tatu wala masiku yatakaofuatana kana hivi masiku yanayofuatana kwenye mkondo wa mwendo wa dunia yetu. Tayib, baada dhalika, wala hakuna kitu ambacho tuhawiluhu ila usbu'i, ya kugeuza achi kufanya wiki au shahrin au mwezi au amin au mwaka au qurbin ama ukaribu. Hakuna kitu. Siku ya mwisho ya dunia ndio inaitwa siku ya mwisho, na imeitwa yaumul akhir, ni siku ya mwisho katika masiku ya dunia. Ikigonga wakati wake, hakuna kitu kitakachotafsiri wiki wala mwezi wala mwaka, hao hamna. Ndio nihayatul alami, ndio kwisha kwa dunia. Falyaumul akhiri, hii siku ya mwisho, makisio yake siku ya mwisho, valokisia kwa mujibu wa maneno wa wafasiri wasema miqdaruhu, kiasi chake 50,000 sana, ni miaka 50,000. Fahal ba'da intihai 50,000 sanati, je, baada ya kukoma miaka 50,000 kwa takdiri hiyo, sayati yaumun ba'dahu, itakuja siku baada yake. Wa ala hadha, kwa misingi hii, falmuradu bilyaumil akhiri, kusudio la siku ya mwisho, amrani, ni mambo mawili. Kusudio la siku ya mwisho mambo mawili. La kwanza, al-awwal, fanau hadhihi al-awalimi kulliha, ni kuisha huu ulimwengu wote, na kuisha ulimwengu wote kwa kuisha walimwengu wote. Kuna mmoja katika idhaa nilikuwa kwa hewa yakiulizwa maswali. Sasa mmoja akapiga simu kutoka Malindi, akaniambia, ustadhi, nitakuuliza kitu kimoja. Naam. Bismillah. Manake hata katika hewa, katika maswala huwa na hadhari mwanadamu. Manake kuna watu huweza kuingia katika hewa tu akakuuliza vile atakavyo, na pengine kutakukorofisha tu. Sasa kisikia chui chui pigwa simu, bismillah, huwa uketi kwa uzuri, au si? Basi akaja akarusha, ustadhi, nitaka kukuuliza kitu kimoja bwana, hizi tofauti zenu, naona kasema ni yale tulo na hadhari nayo na ulilo na hadhari nao ndilo likupachana. Nataka kukuuliza hizi tofauti zenu. Tayari mimi shamwawili amekuja kuagea ambao sio, na ukija kihivyo rafiki yangu, mpaka Mungu anipe subira sana. Hizi tofauti zenu zitaisha lini? Kwa siri kapiga audhu billahi, kaambia litanjibu. Maana kama nimeenda kwa gea yake, kuna watu waniheshimu wenye heshima zao, ukisikiliza kile kipindi na kungoja faida, na wakiuliza huuliza kwa adabu. Billahi, hata Shia huniuliza tena, kaniuliza kwa adabu ya hali ya juu. Lakini ajabu, kawataulizwa swala kwa adabu na golo, kakosewa adabu na mtu ambaye pengine ni mtu ambaye sikufikiria. Sasa tabu kuja tukavuruga nao, tusiharibu mambo. Mutamaliza lini tofauti zenu? Kaambia, hata usifanye wasiwasi ndugu yangu. Hata yalishangaa, kaambia, ni baheru huyu, lakini anaonijibu kwa utaratibu hivi kana malaika. Kaambia, hata usifanye joto roho ndugu yangu, zitamalizika tofauti.
alikuwa ametoka akaingia, bado zitamalizika vipi? Kwamba zitamalizika ishapo dunia. Dunia ikisha, venye kutofautiana vamekwisha, kutakuwa na tofauti tena, na hakuna kiumbe duniani hakuingia tena mpaka leo hajajaribu kunipigia simu. Nini ilikuwa? Ala kulli hal, nimeuleta huu mfano, utakuta wakati hii dunia itakuwa tupu, hakuna yoyote. Sasa hakuna yoyote, venye kutofautiana wako wapi? Venye kuvuchana wako wapi? Venye mwezi wa tini ya nchi ya nyumba yao na wenye mwezi wa popote wako wapi? Hamna. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umefanyaje? Liko siku huu ulimwengu utakuwa tupu kabisa, hauna chochote. Sasa asema hii siku ya mwisho pana makusudio ya mambo mawili. Moja, fanau hadhihi alawalimi kulliha, kuisha kwa walimwengu wote, wantihau hadhihi alhayati bikamiliha, na kukoma haya maisha kwa ukamilifu wake. Wallahi billahi, takuja wakati maisha yatakoma kwa kila kiumbe, takuwa hakuna kitu kinachoitwa mwenye uhai. Ulimwengu mtupu mkavu, hauna yoyote. Hili la kwanza. Athani, kusudio la pili, iqbalu alhayati alakhirah, ni kukabili uhai wa akhira. Ndio tumetoa mgongo kwenye uhai wa dunia, si lazima tutakuwa tunapokabili. Kwa hivyo tumeupa mgongo uhai wa dunia, lakini tumeelekea uhai gani? Uhai wa akhira. Ni kwa maana ya pili. Wabtidauha, tena na kuanza kwake. Ina maana hii, umeisha uhai wa dunia kwa ukamilifu wake, umeanza uhai wa akhira kwa mwanzo wake. Kwa hivyo siku ya mwisho katika siku za dunia ndio tutaanza hisabu ya kwanza ya siku za akhira. Maisha yasofanana na maisha, mipango isiyofanana na mipango. Mipango ya kule ni mengine, si sawa na mipango ya kule. Fadalla al-yawmul akhir, ikajulisha siku ya mwisho, ala akhiri yawmin min ayami hadhihi dunya, kwenye siku ya mwisho katika siku za dunia hii. Wa ala al-yawmil awwali wal akhiri min al-hayati thaniya, na kwa siku ya kwanza na ya mwisho katika maisha ya pili. Idh huwa yawmun wahid, kwa sababu hiyo ni siku moja. La thaniya lahu fiha albatta, haina siku ya pili kabisa. Ikigonga mwisho wa dunia, ikianza imeanza siku ya kwanza ya akhira, tena kwenye hisabu ambazo sizo hisabu. Pengine naweza kuchukua ihtimali hii. Intabi, siku moja kwa Mungu ni siku 1000, ni miaka 1000 katika hisabu zetu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja kwa Mungu huko akhera huko ni miaka 1000 katika hisabu zetu. Safi jemen, hatta nastafida bitafsiri hadhihi sura. Sasa ile siku ya mwisho katika siku za dunia itakuwa bado ni siku ya mwisho katika siku za dunia, kwa hisabu ile ile ya dunia, kwa siku moja. Sawa? Sasa siku ya mwisho wa dunia itakaofuata ndiyo siku ya kwanza ya akhera. Ikiandama siku ya kwanza ya akhera, itakuwa si siku kwa siku, kwa Alhamisi ni Alhamisi kwa siku moja. Ikimalizika kwa hisabu zetu, ikianza kiakhera, itaingia kwa hisabu za kiakhera, moja kwa miaka 1000 katika hisabu zetu. Hakadha. Je, kuna na huku nyuma sema Mwenyezi Mungu asema saala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij
ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50, kisha ukaambiwaje? Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu wa narahu qariba. Lakini tutakavyo sisi, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo kiasi chake hisabu yake ni miaka 50,000 katika hesabu zetu. Ukisema naam, itakuwaje kati ya hii aya ya miaka 50,000 kwenye siku za kimungu huko na miaka 1,000, na zote ni aya ziko ndani ya Qur'ani? Hatuwezi kutumia vichwa vyetu hapa, maana mtu aweza kukuuliza siku kwa Mungu kwa kiasi cha miaka 50,000 kwetu duniani, ama kwa kiasi ya miaka 1,000 kama kulikotajwa katika Qur'ani, na miaka 50,000 imetajwa na miaka 1,000 imetajwa. Pana mengi ya faida yalosemwa na wafasirina. Nitashika moja kwenye mengi ili usione ni hili moja tu, kwa sababu wakati hauruhusu. Nataka nimalize kwenye kikomo cha hii aya. Wakasema wenye kusema ukiingia akhira mpaka wa peponi kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, utapita vituo kama 50 hivi. Utapita vituo kama mmoja kati ya kauli iliyoko mbali ya akwali nyingine. Sasa utoke kaburini, hapa pana mambo pataka kufanywa, hapa pataka kwenda kugongewa, hapa pataka kwenda kuulizwa hivi, hapa pataka utapita kana vituo stage 50 hivi. Wanawendo anasema kila kituo harakati zake mpaka umalize hapa, utoke uende kituo kingine, muda wake kana miaka 1,000 katika hesabu za duniani, ambao wewe uenda kujaza fomu hapa, ukitoka hapo ukaenda kule ukamaliza usiku tu, siku moja utaka kwenda kwa passport, ukawa huuma vidole kule. Mezidi sheikh, imekuwa ukitaka pasipoti mpaka ntana nzima umalize. Ni ntana nzima kwenye siku za kwenu, haikuna kituo kimoja umalize mambo yake ndio wakimbia kwenye kituo chingine kumaliza shughuli yake, kana kumaliza miaka 1,000 katika hesabu za kwenu. Mpaka ukimaliza vituo 50 utakuwa kana ulomaliza miaka 50,000. Ndio wakaipa namna jame kati ya aya hii na aya hii. Yote hii inatupa sisi kasi ya kwamba kitabu chetu kitakatifu chapasa tukisome na chapasa tukitafsiri, ili wakijitokeza wenye kutaka kufanya iltibasat, matatizo na mgongano, ili uwe wajua tahlili, kusudiwa aya hii ni kadhaa na kusudiwa aya hii ni kadhaa. Sah? Tayyib. Sasa basi, waradat liyaumil qiyamati asma'un kathira, imepatikana kwa hii siku ya kiyama majina mengi. Hii siku ya kiyama ina majina mengi katika Qur'ani. Qad tatabaaha alulama, wameafuatilia wanavyoni min kitabillahi ta'ala, kutoka kwenye kitabu cha Mungu aliyetukuka. Wabayanu maaniha, wakabainisha maana yake, majina mengi na wakabainisha maana yake. Wa mimman ihtamma bisardiha, na katika walufanya umuhimu wa kuleta majina ya siku ya kiyama ni al-Imam al-Ghazali fi kitabihi al-Ihya. Ana kitabu Ihya Ulumuddin volume ya 4 safha 516, ametaja majina yote ya siku ya kiyama kwa mujibu wa Qur'ani. Pia alokuwa na umuhimu ni al-Imam al-Qurtubi fi kitabihi at-Tadhkira. Ana kitabu anakiita Tadhkira, ameasardi majina mengi ya siku ya kiyama. Na nitakwambia kwa nini majina ya kitu yakiwa mengi hujulisha nini kwa maandiko ya ulama wetu. Safha 114 mpaka 233. Pia alikuwa na umuhimu wa kuleta majina mengi yaliyotajwa katika Qur'ani, na yote ni majina ya siku ya kiyama, ni Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Fitanu
wal malahim. Kitabu hiki volume moja tu, si tafsiri, lakini ametaja majina mengi. Wan nihaya safha 225 mpaka 250, safha 255 mpaka 256, juzu ya kwanza. Kisha kuna huyu anaitwa Al-Bardisiyu. Huyu Al-Bardisiyu katika kitabu Takmilatu Sharhi Sudur. Takmilatu Sharhi Sudur ni kitabu cha Al-Bardisiyu, safha ya 9. Nani huyu Al-Bardisiyu? Jina lake hasani Muhammad Amin ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ansari al-Bardisi al-Maliki, na wengineo katika wanavyoni min ulama al-Islam walifanya ihtimamu ya kuleta majina mengi yaliyotajwa katika Qur'ani, na yote yajulisha majina ya siku ya Kiyama. Asemaje? Fa innal araba, hakika Waarabu, kanu, walikuwa, idha adhuma shay'u fi nufusihim, kitu kikiwa kikubwa katika nafsi zao, atlaqu alayhi iddata asma, ukiita kitu hicho kwa majina mengi, kama huwa maarufun fi asma'il asad, kama inavyojulikana katika majina ya simba. Simba na majina mengi kweli kweli. Mkuu hili la simba wamelifanya ni kubwa sana. Mfano wasaifi, upanga. Upanga una majina mengi. Al-af'a kobrahu, huyu nyoka af'a pia ana majina chungu nzima kwa Waarabu. Walihadha yaqulu al-Qurtubi, kwa hili Imamu Qurtubi yasema muallilan, akitoa sababu, lisababi kathrati asma'i yaumi al-qiyama, sababu ya kukithiri majina siku ya Kiyama. Kwa nini siku ya Kiyama imeitwa kwa majina mengi? Akasema hivi, wa kullu ma adhuma sha'nuhu, kila ambalo jambo lake ni kubwa kwa Waarabu, taaddadat sifatuhu, sifa zake huwa nyingi, wa kathurat asma'uhu, na majina yake yakawa mengi. Wa hadha muhayyi'u kalami al-arab, na au hii ndio ndia baini pana maneno ya Waarabu. Kitu kikiwa kina ukubwa fulani, kinakutajika sana, hupewa majina mengi, basi ikawa na Kiyama ni hivyo hivyo. Sasa Al-Bardisi akasema hivi, ilam, jua, anna al-araba, kwamba Waarabu, tusammi shay'a asma'an kathiratan, Waarabu hukuita kitu kwa majina mengi, wataj'alu lahu alqaban adida, wakakipa malakabu mengi, majina mengi. Limadha? Ta'dhiman lishanihi, kwa kuadhimisha jambo lake kile kitu, wa ikbaran li amrihi, na jambo lake kulifanya kubwa. Waqad samma Allahu yawma alqiyama, na Mungu ameicha siku ya Kiyama asma'an kathira, kwa majina mengi. Yako kwenye Takmilatu Sharhi Sudur, safha ya 9. Kisha sikiza, asema, na ni kweli, tazameni Qur'ani, al-qari'atu mal-qari'a, Kiyama hiko, alaysa kadhalik, na mengineo mengi nimeyaona katika hichi kitabu kilichochungwa kinachoitwa Nihayatul Alami. Qurtubi na Ibn Kathir hawa mafasiri tegemeo. Sasa Qurtubi na Ibn Kathir asema, wa in kana, japokuwa wote wawili, qad dhakara kathiran min asma'i yaumil qiyama, wametaja wote mengi katika majina siku ya Kiyama, illa ba'dha tilka al-asma, isipokuwa baadhi ya majina hayo, innama hiya awsaf, yamekuja kwa sifa tu, ala sighati jumalin, kwa matemko ya jumla. Sikia vizuri, mithlu yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hiyo siku ambao nafsi haitatosheleza nafsi nyingine chochote. Siku gani? Alaysa kadhalik? Hii Bakara 123, iangalieni hii aya, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, kwa mujibu wa 19 Al-Infitar. Hiyo yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a ni siku gani?
siku ya kiyama, imeleta kwa sifa tu. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, kwa mujibu wa 52 suratu Ghafir, siku ambao madhalimu haitowafaa nyudhuru zao, nyudhuru watakazozitoa hazitowafaa. Siku gani hiyo? Siku ya kiyama. Ibrahim 31, yaumun la bay'un fihi wala khilal. Siku gani hiyo? Siku ya kiyama. 106 suratu Al-Imran, yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhun. Yote hiyo ni siku ya kiyama ilokuja kwa nchinjo wa wasi. Tayib, Dr. Ghalib bin Ali Awaji asema hivi, wa dhakara aidan asma'an lam aqif laha, wametaja pia majina ya siku ya kiyama sijasimama kwenye nasi, bihadhihi siyaghi allati, kwa matempo haya ambayo dhakaraha, waliotaja. Kwa hivyo wametaja majina mengine ya kiyama, huyu bwana asema sijasimama kwenye nasi kuhusu haya majina, lakini akatutajia mfano, yauma yajidu kullu amilin amalahu amamahu. Hakujapatikana nasi wala athari, wanaposema siku ambapo kila mwenye kutenda amali yake itawekwa mbele yake. Yauma la tahina manas, yauma yakhruju al-amwatu wa tadhharu al-awratu, yauma yud'a fihi ila an-nar, yauma la yurtaja fihi ila al-maghfira, yauma al-inqita'i li'iqabihi wa la yukshafu kafirun amma bihi. Asema sijapata nasi ya kuthibitisha haya kuweko ama kuswihi, lakini wakasalsil pia kwa kuwa pia yako. Lakini ukisoma kitabu nilichokutajia, majina ya siku ya kiyama ni mingi sana. Hata kuna durusu nilizoziandaa, limadha sumia yaumul qiyamati bi yaumit talaq, siku ya kiyama imeitwa siku ya makutano. Kwa nini imeitwa siku ya makutano? Kwa sababu dhalimu atapambana na aliyedhulumu, na mwenye kudhulumiwa atapambana na dhalimu. Mafhum? Aliyeua atapambana na aliyemuua, na aliyeuliwa atapambana na aliyemuua, siku ya makutano. Mwenyezi Mungu kupambana na waja wake na waja kupambana na Mungu wao, hii inaitwa yaumut talaq. Na wanavyona wasema na yote maana yanakurubiana, ni siku ambayo yaumut talaq ni siku ya makutano. Na mengi na mengi na mengi, pengine tukipata wasaa tutakuja kuyasalsil hayo majina ya siku ya kiyama, lakini wewe shika kulingamana na aya tuliyotafsiri ya kuwa siku ya kiyama imeitwa kwa majina mengi kwa sababu jambo lenye ukubwa sana, na desturi ya Waarabu kila jambo kubwa kulipa majina mengi. Leo tusimame kwenye aya 4 inayosema walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhira ni bora kwako kuliko dunia, na bila shaka kila wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko iliyotangulia. Muhammad Ali Sabuni anasema waladdarul akhirati, na nyumba ya akhira, khairul laka ya Muhammad, ni bora kwako ewe Muhammad, min hadhihi alhayati dunya, kuliko uhai wa dunia. Lianna al-akhirata baqiyatun, kwa sababu akhira ni yenye kubaki, wa dunya fania, na dunia ni yenye kuisha. Walihadha kana alayhi salam yaqul, wa hili alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma, ewe Mola, la aisha, hapana maisha, illa aisha al-akhirati, isipokuwa maisha ya akhira. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kama kasto iko swali
Iko swali kwa tuliyozungumza? Naam. Namba siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni baada ya kushahidi dunia. Umeona, ikisha dunia na zile zama zilizowekwa hadi leo imekusha dunia, ikiunga itaunga mwisho siku ya akhira. Sasa mipangilio ambayo tutaijua, maana kuna wanufikha fi suri fa idhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Kuna walioko duniani sasa wamekwenda kugonga mwisho siku ya mwisho. Hivi wanavyo kuna navacho tagonga mwisho, na havo wameambiwa ni shiraru nasi, havo mvacho wao uketi mpaka hiyo ndio siku wa mwisho duniani, bado huko tu, wameambiwa hawa mvacho wao, wala usiombe hilo. Sasa ile ambayo itakuwa siku ya mwisho, bila shaka litakaofuatia tena itakuwa ni siku za maisha ya huko. Sasa kuna wale ambao wamebaki oda ya kufekwa, ili watu wote wao wamekufa, kwa sababu hakuna kufufuliwa watu kutoka makaburini na watu bado wako duniani. Sasa wale kutoka makaburini hukimbia kwenye hesabu, na ambao wako duniani nao waandame nkao. Sikukimbia GSU hapo. Hani masala yamepangwa kwa takhtiti, ni kufekwa wote. Baada ya hapo, kwa muda ujuae Mungu, kupulizwe parapanda ile baruguni, wanufikha fi suri fa idhahum min al-ajdathi. Al-ajdathu bimaana ar-rumusi wal-quburi, maana ya makaburi. Sasa ikipulizwa parapanda, alokufa uko chini ya bahari atatoka, ndiko kufufuka kwake. Aloweko kwenye tumbo la teva na papa atatolewa. Alioko kaburini atatibuka. Walioko duniani wamekufa, wako juu ya mgongo wa ardhi, wote watasimama. Ndio mpango utakaokuja. Tumefahamiana? Lakini ujue, ikiwa makaburini, wa kwanza atakayetoka kaburini na Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza atakayetoka kaburini. Kaburi la kwanza litakalopasuka ni kaburi la Al-Habibul Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kisha kutoka hapo ndio wafuatia wengine. Tutajua silsila baada ya mtume takuwa nani, baada ya mtume takuwa nani, sio mchezo. Sasa nitaka kuwapa picha moja tu, si picha tu, hata yameisha na yamepitiwa na wakati, lakini ikija kwa munasaba ili akili zitumike. Lini mtume atatoka kwenye kaburi lake? Siku ya Kiyama. Siku gani hiyo? Siku ya parapanda kupigwa, ili watu watoke makaburini. Ikipigwa parapanda, hakuna right ya mtu kuketi kaburini, waketi kwa authority ya nani? Na ile parapanda ni kana sign ya watu wote walioko kaburini, ni lazima wafanyeje? Tena si kwa hiari, hakutoka. Sasa jamani, wa kwanza atakayetoka ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hivi sasa uko wapi? Mtume Muhammad hivi sasa uko kaburini. Je, Mtume Muhammad aweza kutoka kwenye kaburi yake kabla yaumil qiyama, kabla siku ya Kiyama? Jibu patele mbali. Umeona, hii ntaka akili tu zitumike. Hii si masala ya uwahabi, wala si masala kina Bahero, wala kina Sheikh Ali, wala kina nani, si hivyo. Tuepusheni kasumba hizi, tuangalieni usawa tu. Mtume ndiye wa kwanza atakayetoka kaburini. Akitoka kaburini kwenda kwenye hisabu. Kwa hivyo itakuwa mtume mwili wake mtakatifu mtukufu bado uko kaburini kwake, hatoki kwenda Mamburui, wala hatoki kwenda Makinan Road, wala hatoki kwenda Maulidi ya Riyadh Lamu, wala hatendi Maulidi ya Kipini, wala haendi pahala popote. Amebaki kwenye kaburi lake,
atatoka siku itakapopulizwa parapanda. Shere la kuwa amehudhuria Mtume kwenye maulidi yamejulikana kwamba kuwa shere hututeza, na walotezwa shere sasa wameamka. Wazi? Barakallahu fi. Naam. Alitimiza Qur'an. Ilikuwa sabaka ilmu Allah, elimu ya Mungu imechangulia kichambo kabla walimwengu ulete ulimwengu, wa kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh. Naam. Ndio hilo swala nililolitahadharisha mwanzo ya kutouliza kwa nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kuwajua huu astahiki mimi ni muadhibu ama nsabiku muadhibu. Takupa mfano mmoja, ni swala pia, lakini huwa na tahadhari, ni hatari kuweza kuzingilia dhati za Mungu. Hatari yake ni hiyo. Mfano bazari ni hiyo, watu ambao hawakufikiwa na ujumbe, hawakufikiwa na mtume, mafumu, hawakuswali, hawakufanya lolote, kwa sababu hakuna message yoyote iliyowafikia. Watapatikana watu kama hao, na wakipatikana hisabu yake itakuwa ni vipi? Ukisema watatiwa motoni, utasema watatiwa vipi motoni na hawakupelekewa njumbe? Ukisema watatiwa peponi, sisi tumechomoka duniani kuswali, kufunga, wale hawakufanya chochote. Hani masala huweza kudhuru kwa watu kwa sababu udhaifu wa mwanadamu. Shati mtu na tahadhari sana. Lakini angalia, sabaka ilmu Allah, elimu ya Mungu imechangulia kwamba huyu hata kama ningelimpekea mtume angalimpinga, na huyu hata kama angaliunga. Mfumo, elimu yake imechangulia, na watafanyiwa mtihani anaojua yeye Mwenyezi Mungu, na mwenye kufeli elimu ya Mungu imechangulia atampa kwa uadilifu, na kama kucheswa atateswa kwa uadilifu. Sisi hatuko la kuuliza kwa nini imekuwa hivi na hakufanya lolote, na kwa nini imekuwa hivi hakufanya lolote. Elimu ya Mungu ni pana sana. Ala akhbazar, nitakupa mfano mwingine na mfaida pia kulikamana na swala lako. Is'al nafsaka, katika Ibrahim aliamrishwa mtinde mwanao nani? Ismail alikuwa mwanadamu ama ndoo ama mbuzi? Mwanadamu. Na amri ya Mungu ilisema inasemaje ile aya? Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah minas sabirin. Sasa swala liko hapa, hakujua Mungu wa kutindwa ni hondoo? Mbona amri ilitoka atindwe Ismaili? Kwa hivyo mkukua, elimu ya Mungu iliachangulia kale zamani ya kuwa wakutindwa ni hondoo, si Ismaili, lakini nimempa oda kwa ndia ya mtihani. Atataka kulitekeleza, nilipe kwa kutenda, ili nisinlipe tu ya kuwa elimu yangu imechangulia ya kuwa kama nilimwambia angefanya ama kama nilimwambia hangefanya. Si elimu imechangulia hivi sasa? Sisi jamani, juu ya kuwa tuko misikitini, si elimu ya Mungu imechangulia kwamba kwa wengine watangia misikitini, wengine hawangii misikitini? Lakini hakulia elimu tu kusema kesho yaumul qiyama mimi tanlipa huu ninchie peponi, kwa sababu elimu ilichangulia kwamba kwa hutakuwa dhaifu, na huu tanchia motoni, elimu yangu ilichangulia kwamba kwa atakuwa kafiri. Juu ya elimu kuchangulia, akatuleta duniani akatuambia nyinyi swalini, nyinyi fanyeni hivi, kisha kuangalia ili ufanye ni kulipe umefanya.
na ili ukatae ni kuadhibu umekataa, na elimu yangu imechangulia kile. Kwa hivyo siku zote hulipwa mtu kwa kutenda. Ndipo Mungu elimu yake ilichangulia kwamba wakutindwa ni hondoo, wata nimwambie ntinde mwanao, lakini angalia aliponlaza takamweka njisi, mwambia qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin, wakutindwa ni hondoo. Kwa hivyo elimu la Mungu tuliate pale pale. Naam. Nenda sasa, nenda ili akatae, tulipe kwa kukataa kwake. Tusinlipe tu kwa kuwa huyu kimpelekea huyu Musa atakataa, hata nimdondomeze kwenye moto kwa kuwa atakataa. Muate akatae, alipwe kwa kukataa. Hii point iko sawa sawa jamani? Kwa hivyo elimu ya Mungu ni, angalia ndugu yangu, nikupe mfano. Hivi mtu hivi sasa akatoa shilingi 1000, shika. Kisha mwingine kesho akamwambia njoo, mlango wangu umetatizika kidogo, taka simiti tu nusu na mchanga nusu, uje unifanye nini? Uje unijengee hapa, hii shilingi 1000. Hebu weka mizani, malipo ulioyatoa kwa ule alotenda 1000 na huyu ulompa tu, ambao itakuwa na mtu kujihisi ni ipi? Ina maana siku zote ukilipwa kwa kutenda, hata wewe huwa ukijishaua nimelipwa kwa kutenda. Sawa kumpa mtu kibarua, hii mmekulipa umetenda, kuliko tu shika. Hiyo mifano tu ya kukurubisha maana, lakini kwa Mungu walillahi almathalul a'la, mifano ya Mungu mikubwa zaidi. Barakallahu fik. Khalas, naam. Ndo karibu weko. Hapa mtu akakufanyia nini? Shika, mfanyia. Naam. Ndio hivyo basi, umeona siku zote cha kupewa huku kimwagia jasho, hata ukakitumia kwa hakikupi wewe changamfu, lakini siku zote wajihisi. Angalia kule badadhi wetu na badadhi wenyu, nawe ni mbajuni wa kutoka huko. Angalia kule kwetu, tukenda kulimishwa mpaka siku ya kuvuna, vipundu vya michama na michele ikichiwa nyumbani, ukipikwa baba hula na watoto wake. Sisi tukifanya upambe, tukigusa tumemaliza, tukenda tukaosha mikono, kila mtu upande wake ameata masaza kidogo kidogo. Baba hunena kwamba sitaki kumwona mtu. Amwambia mama, hakuna kuiosha sini, ngoja. Akafuta mwanzo mpaka mwisho, umesikia? Kisha kenena, siwezi mimi kuzitupa nguvu zangu, hizi nguvu zangu. Akaufucha wali kwa kila upande, kisha akala. Manake ni auona huu wali ni lile jembe la miezi ngia miezi toka niko barani na kufukuzana na manyani na mayonda. Mafumu? Sasa leo eti umegusa kidogo ende kachwe katika pipa, ina maana gani? Yeye mwenyewe anajihisi hizi nguvu zangu. Siku zote ukila cha jasho yako, wallahi pia wewe unajihisi. Ndipo Mungu akawa hupenda kumuona mtu mwaga kijasho kutafuta cha halali, na ndio kaambiwa i'malu ala Dauda shukra, japokuwa tendeni wachuda wa Daudi, kwa maana i'malu kwa maana shukuruni. Siku zote shukurani pia kutoka kwa mtu kutenda, kwenye kutenda kwake kisha akamshukuru Mungu kwa kule kutenda. Wazi? Barakallahu fik.
Naam. Akafanyaje? Mungu alikuwa ashakujalia nini? Mungu alikuwa amekujalia bosi mwenyewe kwanza kwa mwaka nzima huwa amepanga katika ile nini. Alisikadhali au sivyo? Huwa mwenyewe amepanga, hizi itakuwa siku wafanyikazi wangu nitawapa off, hizi itakuwa siku tutangia nusu wa siku, hii itakuwa mtu atafuliliza. Huu huwa ni mpango ameupanga kichambo mwenye kazi, alaysa kadhalik. Lakini jala ya Mungu, sikiza, kuna kitu kinaitwa ahkamul qadariyya al-kauniyya, kuna na ahkamul qadariyya shar'iyya. Ahkamul qadariyya al-kauniyya ni hukumu za kadari za kilimwengu. Mambo yanayomsibu mwanadamu katika ulimwengu yote ni katika zinazoitwa ahkamul qadariyya al-kauniyya, hukumu za kadari za kilimwengu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiris sabirin. Haya yote huitwa ahkamul qadariyya al-kauniyya. Katika ulimwengu lazima upite nayo. Kuna na ahkamul qadariyya shar'iyya, hukumu za kadari za kisheria. Umeambiwa kuswali, umeambiwa kufunga, umeambiwa kwenda hija, umeambiwa toa zaka, na yote hao ni taklifi umepewa na ni hukumu za kadari ya Mungu alokadiria kwenye sharia na kwenye ulimwengu. Kwa hivyo ya ulimwengu yote mwanangu, shika kwenye aya hii, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sah? اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Akipenda Ilahi, kesho siku ya 18 utakwenda kwenye aya ya 5, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Tuangalie mkusanyiko wake. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.